Shua kwenu maana hiyo shule yetu sisi amekuja mwalimu mgeni ni mtihani tupu. Ni mkali au mteni? Basi sijakuelewa. Ni mkali, yani natamani hata ningehamishwa shule yenu Asma, maana nimechoka kweli ya nikusoma shule hii. Hata usiseme hivyo rafiki yangu, shule zote walimu wapo ambao ni wakali. Ndipo nafanya kitu kizuri, walimu watakuwa wakali. Najitahidi sana, lakini mpaka muda mwingine ni mpaka nachoka. Hebu nikuulize, nyie msafa mitihani? Si tunafanya Jumanne. Pole mwenzangu, si tushaanza leo mitihani mwenzangu. Adila, umeona sasa bora hata shule yenu, lakini shule yetu sisi. Hongereni, lakini kama nyie mshaanza mitihani. Tushaanza. Hongereni. Kwa hiyo shule mnafunga lini? Tunafunga Jumaa ya wiki hii. Sisi hii mitihani tunaanza Jumatatu, sio Jumanne. Yaani naona wananizungua kwa shule. Shule yenyewe nadhani sitata maize mtach. Wewe ushaanza. Soma shule. Shule ndio kila kitu. Ndio maana tazachoka kupeka shule ili usome. Asma, naona wananizungua kwa shule. Unajua wananizungua. Rafiki yangu ushaanza. Basi poa. Kwa hiyo Pomi, ngoja mimi niende zangu. Unaondoka na usafiri gani? Aya, mimi naenda naenda panda pika. Wewe, shoga yangu, wewe utembee kwa miguu siku hizi. Oha. Na nini mwanangu? Mbona kama vile una mibutwa butwa? Mimi nini vipi? Mando. Wewe mwanangu. Ndio. Alafu wewe mwanangu sana. Kuna mazingira ambayo mimi naishi sasa mwanangu, najikuta kama vile na mzigo, alafu mzigo wangu mwanangu mzigo wa misumali, alafu kichwa changu kipala, si unajua? Imekuaje? Unajua kabisa mimi naishi vipi. Ndio. Unajua? Ndio. Mimi uza ule kopesha ule njaa ndo maisha yangu mwenzio, sianda ficho chote. Mandro. Mimi napa kupangilia hapa mdogo wangu hajarudi nyumbani tangu jana. Du. Mbona mbii? Umekuaje?
Afu kishaangalia kwamba kuna mazingira fulani ambayo mimi naishi nayo ile system. Mimi naishi mazingira magumu babu. Niko tayari mwanangu mimi nikabe, niko tayari askari wangu, familia yangu yani ile najua ninavyoishi mimi najua mimi naishi kimbwa mbwa, mimi mtoto wa mbwa babu wa mandro. Lakini mdogo wangu akiwa yuko katika mazingira tofauti na kuwa anapagawa kwa sababu hadi sasa hivi sijui kwamba ile limemkuta tatizo gani yuko hospitali. Amelazwa. Si unajua au machizo amemfungia ghetto. Si unajua yani si bado napata ile call wale mbaza mzee wani zinakuja ile siki bao yani yani mpaka na naona mbona miyusho kama hivi afu inakuwa ukamu mimi naishi vipi babu? Si unajua? Yaani inakuwa inapata maopo ambayo sio ambayo mimi nafikiria kwenye ndongo yangu. Yaani napata maopo ambayo yamepitiliza muni. Bana. Unajua najaribu kufikiria hapa. Basi ujue inawezekana nagwa ujue nikwambie vipi. Inawezekana kuna mtu mjinga kabisa anashindwa kufikiria na kujua kwamba wale ni wanafunzi. Na anashindwa pia kujua kwamba sasa hivi serikali imesimama kidete kwa ajili ya kuwasimamia na kuwalinda hawa wanafunzi. Basi utakuta lipo jitu jinga limemchukua mtoto, limemfungia ndani na anaweza akashindwa kufikiria kamwa akampa ta mimba. Mimi nako kuna vitu vingi ambavyo mimi na vinanumiza ndonga. Afu kiangalia mimi na tumeishi maisha ambayo ile familia najua. Ushanisoma. Kula yake mimi ndo najua. Lala yake mimi ndo najua. Shule yake mimi ndo najua. Ushanisoma. Lakini pigo kama hizi zinazokuja zinanipeka lesi afu akili yangu inakuwa inakonda. Mimi nawaza babu. Ushanisoma. Lakini sasa matukio ambayo yanatokea dadangu sijui yuko wapi. Alafu najua mandro jambo langu mimi ndo jambo lako wewe na ndio maana hata uko nilipota kwa nilikuwa niko ni mazoezini unajua. Nimetoka mazoezini nikasema au kama. Ngoja ningie kwa mwanangu baridi barafu. Chimbo lolote tunajua tutaingizana lakini nimekuja kuletea kwanza hizo call usikia call ili nijue mimi naishi vipi askari. Unajua wewe na bwana tatizo mimi nakujua. Jambo unaweza kalivalia njuga kinyume na lilivyo. Unaweza ukatoka hapo kakulupuka huko badala ya kufanya research ya kujua nini kinaendelea ukaenda kupata kesi wewe ya kuua watu. Ikawa wewe uonekani upo jela dada yako naye vile vile aonekane ajulikani alipo. Kwa hiyo kimsingi wewe cha kufanya ni kutoka hapa na kufanya research ndogo ndogo kwanza ili ujue. Na mimi mtu nikimkuta na dadangu hapo nacheka kama utani ila afsa nikimkuta mtu yuko na sisteri msela mtu kajifanyaye muuni sana yuko za kigeto nikamfungia mdogo wangu kamfungia geto wewe sheria afu nasoma namba yani hiyo namba yenyewe yani unamteka peke yangu sitaki makelele sake ngolo anje ndo mimi ninavyoishi. Yaani wewe tulia hivyo hivyo mwanangu. Ile utakuja kusikia tu mwanao niko jela. Basi. Utakuja kusikia mwanangu mwanao nishafanya tukio afu nishachimba. Basi sawa. Kwa sababu watoto wanataka kuleta usalamia. Afu mimi sitaki kuishi kwenye usalamia. Sema nini? Acha mimi nichekeche. Ah, basi baridi mwanangu. Shokali hapo. Sasa mimi kula sikilizia misondo mimi sasa hivi nikitoka nitakujiandaa kuna mazingira fulani. Na kuseti juu kwa juu. Mimi nitakumia. Basi baridi kama hivyo ndo yangu bwana. Fanya research kwanza sasa. Ula ula baba mdogo. Ah, basi poa mwanangu. Unajua bwana sometimes tunapata changamoto kubwa sana. Naona hoi. Hoi mwanangu, uja nifanya kazi mpaka saa 8. We, hataji. Naona mambo yalikuwa moto. Eh. Usiniambie. Hataji, jana hataji alikuwepo hivi. Eh? Eh. Naona mambo mazuri huko. Mambo mazuri, fresh kabisa. Kwa hiyo na meneja kakesha. Kwa naona habari? Sina habari. Kuna nini? Meneja kafiwa. Meneja kafiwa? Eh, kafiwa na mamake huko Tanga. He? Kwa hiyo kaondoka. Kaondoka ndio. Kwa leo hamna kazi. Namna kazi kaacha magiza kasema wala kimtu asifike kazini. Wewe.
mtoto mbaya. Hata mwenyezi unaponiona na maagizo. Maagizo kwa manangu. Kadai yeye hatoingia kazini leo. Kutokana na matatizo ya kwao. Nikamwagie kwa mmeneja. Achana naye bwana, kwani hata kesho si atakuja? Acha mimi niende. Haya poa bwana, mngoja niweza kulala, maana yake hapa nimechoka kaka. Haya. Kwa hiyo na wale wale nani? Okay, nani? Ah. Ah, jana. Ah, poa. Ya kama kawaida. Shokari, shokari. Ula ula. Digiri, digiri. Haina utumbo wongo. Yeah. Sikia. Kuna mazingira fulani mwanangu ndani kuelekeza. Mwenye najua itikeli. Kuna manzi fulani hivi. Alitokea hapa jana mida kama ya saa 7:00 hivi. Sema amevaa nguo za shule, si unajua? Mwanafunzi yani. Yeah, ana sketi kama dubali fulani hivi. Alafu jua ana shati nyeupe. Sadi wakanieleza bwana bundini pale. Sogea pale kuna mazingira fulani. Ulimwona? Ya nampata. Yo manzi. Ya. Saa 7:00 yeye alitokea mwanafunzi hapa. Alitokea? Alikuja. Saa 7:00. Ya. Nani ambaye kampakia katika kijiweni? Katika mazingira yenu? Bosco. Bosco. Bosco ndo kampakia. Bosco ndo mchizi gani? Bosco mchizi fulani vya mbavu na mwili mkubwa na uchebe. Yes. Uwe Bosco yuko wapi? Sasa hivi ameelekea kunywa supu. Hapa kati? Ya, kumbele. Au sio? Shoka. Nani na maafisa? Tikeli, yeah. Sheria adamu, ula ula. Bosco ndo nani hapa? Bosco mimi hapa. Wao ni Bosco. Wanda mimi. Vipi brother, na kosa fulu? Sawa. Wao masupu wewe. Wao vipi? Masupu gani uko juu? Makupu. Na Bosco wangu anza kujua tunaenda Bosco. Ajua Bosco safiri. Ndio mimi bwana Bosco. Bwana shua hapo mwanangu. Mimi niko na shuku huku. Kumbuko eh? Mimi na shuku huku tu. Hapa ndio maskani kwangu hapa. Kijiwe kipo mbele tu hapo kijiwe changu. Thank you.
Bwana uliza sana maswali babudi. Wa sister ye. Vipi? Ela kwa nakupa ile jamaa. Sawa. Mimi ndo natoa hela. Wewe dada wewe. Mimi siwezi kutoa hela bwana, kunywa sipo nitatoa vipi mimi hela? Kwani kila mimi huwezi kulipa? Sasa nitalipaje ndugu yangu? Mimi kila huwezi kulipa. Sasa mimi nakujua vipi? Sasa hadi nikulipe. Unasemaje? Mimi siwezi kulipa sababu huwezi kunywa sipo nilipe mimi hii asubuhi. Kuna shule ya baridi. Wewe huwezi kulipa. Mimi nakula afu nalipa. Kama unabisha sema nabisha. Afu nikusomee kesi. Mimi nabisha, sasa nitalipaje sasa? Unabisha. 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 Wewe unanibishia mimi. Sasa nilipa hapa. Nasomea na kesi kibaria. Wewe usikulipa. Sasa nitalipaje? Kula chapati basi. Ah, chapati nimeshamaliza, nishakula shamaliza. Sasa hivi kama unanunua chapati wewe ndo utalipa. Wewe sio uwezi kulipa. Mimi siku siwezi kulipa. Si mimi nakuogesha afu baridi. Oh, oya blaze. Tula. Tula. Oh, ujue siku ya moto tula. Oya blaze. Tula. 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 Oya. Ninakuanya. Wewe siwezi kulipa supu. Blaze bora yako mambo kama hayo. Blaze bora yako mambo na nani kama hiyo kwa blaze. Hata utanua kifanyo. Tulia. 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 Blaze. Ah, tulia. Tulia. Mimizo chenu kuza blaze ni supu menunguza afu na nani. Tulia basi. Micho gano. Wewe blaze hiyo. Usishike kama hivyo tulia. Tula. Unajua tulia. Blaze micho gano menunguza. Somea kesi. Wewe ni mwanaje supu kama hivyo. Sikiliza nikwambie sawa. Wewe una kesi yangu. Usichukulie baridi. Kama nina kesi yako unamwagia supu. Sema unamwagia supu unanunguza kama hivi. Ambia sasa wewe nyamaza. Wewe si mchumba tu unasemaje? Sasa uchumba gani kama wewe mimi mchumba gani mwanamke? Mimi mbona hivyo blaza? Tuna basi. Unanyamaza au unaongea? Sio. Unaongea? Sio kama kuongea blaza unafanya michongo gani sasa kama hiyo? Unaongea sana. Unamwagia supu kama hivi unanunguza. Unaongea. Unaongea sana. Sio unaongea sana. Oya blaza. Wewe unaongea sana. Sio kama unaongea sana. Tuna basi atulie usishike. Unaona bwana? Ana wewe mimi mbona unishika blaza? Mambo mambo gani unanitea? Unanijua? Wewe unachongo michongo kama hiyo blaza eh? Tula, usinishike. Usinishike. Niachie basi na yeye. Mbona unafanya mambo gani? Mambo kuniona kitambo bwana blaza mambo gani utakuwa kama hivyo? Niachie basi na yeye mwenyewe. Niache. Naongea tena. Niache. Na yeye niachie basi. Utakuchezeshia nitakuletea vurugu hapa. Niachie. Basi na yeye niachie kama hivyo. Oh, unakumbuka niachie niachie. Tulia. Baba baba yuko hapa. Ndio tutatetea na wauni kwenye wauni bwana. Mbona ni mchungaji gani? Hata kwa hiyo unanikuida. Nakusomea kesi. Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wako nani? Umjui au sio? Wewe umempatia abiria gani? Sasa wewe mwabilia mimi yanaye na kuhusu nini? Wewe usiniambie inanihusu nini? Sasa na kuhusu mwabilia sasa. Wewe unaambia mimi inanihusu nini? Sasa mimi kila bidhaa ninopokea na wewe utumbo. Wewe utumbo muda wote nitakutoa utumbo. Ah. Na kusomea kesi mdogo wangu yuko wapi? Mdogo gani mimi najua mimi ndio naambia mdogo wako sasa. Wewe mjui mdogo wangu wapi? Mdogo gani umempatia ukampeleka wapi? Mdogo wangu mimi. Mimi napiga napiga bila wewe. Wewe hujampatia mwanafunzi. Ana kuna mwanafunzi umempakia mida saa 7 umempeleka. Mikono yako vipi blaza? Sasa niuliza. Wewe nikulize vipi? Mimi na wanafunzi wangu ndio wanapakia. Kijeli si wanafunzi kibao. Saa 7 jana umempeleka wapi mwanafunzi? Usiniambie hivyo. Ongea. Sasa si unaongea vipi kama hivi tuelewe nani? Nijibu. Usiniambie niongee kama hivyo. Niongee wewe nani kwanza? Wewe si mchumba tu. Wewe unaongesha mimi kama hivi? Hawezi unaambia mambo kama hayo. Nimekwambia nijibu. Saa 7 jana umempeleka mwanafunzi wapi? Naongea na wewe kesi kama hiyo unaniambiaje vitu kama hivyo? Sasa unaongea kama hivyo ulinguza kama hivi nini? Sasa mimi na makosa gani? Unaongea unaniambia. Mimi napaki abiria sio unaongea unaongea kama hivi wewe mshamba wewe mama shuri sikiliza bwana hapo naomba maji kwanza afu ujue wewe unataka kuoga wewe unataka kuoga nikwambie wewe unataka kuoga nikwambie wewe unataka kuoga naomba maji mimi nachukulia poa blaza unachukulia poa ngoja nikwambie shuri aongea mimi na nachukulia poa sikia blaza eh unasemaje umeona bwana mimi kama kumpakia mwanafunzi nimpakia mimi nimempeleka guest nani hapo sikiliza kama umempakia mwanafunzi tuondoke twende twende senda wapi sasa wewe Kwanza vipi mwanangu mbona kama mboga kama hayo? Usinitee mangulu anje wewe mchumba. Sasa wewe unataka nikwambie na mwambie stand. Wewe shost mimi stand huko. Usiene mbushane mbele ngumu. Wapi umempeleka wapi guest? Mtaa nyuma. Twende huko. Stand ndio hapo. Huko. Wewe ndio huko usimame. Wewe unaondoka au ndoka? Huko stand bwana blaza. Ah ah. Twende huko mimi choto ndoka. Tula. Wewe usiniambie hivyo. Mbona mambo? Joo usiniambie. Usiniambie hivyo. Twende huko wewe unatakeni. Wewe cho tula simama. Ndio panda kwenye boda boda. Ndio hapo panda. Panda hapo. Kutoka jana hadi leo tumuona. Panda hapo. Lazima ndo mambo kama. Cho. Ndoko. Ndoko arudi. Wewe ndio. Wewe yes. Thank you.
nasikia hapa. Ndio hapa uso hapo. Ndio hapa uso. Wewe unajua kabisa kwamba nikuja hapa. Ndio hapa. Na solo yako yumo. Unasikia? Yes. Mtoto wewe mtoto. Nakusomea kesi kibaria. Mimi nazamu. Asolo yako ole wako endelea unakuja maskani afu utakubalishwa. Shako sinite mi baba. Sababu mimi nijui sikujui. Mama yako mimi simjui. Haina shida bro. Sasa unaongeaje hizo kauli? Sikiliza. Sijaja kuimba taarabu hapa. Sawa. Swali langu la kwanza. Mdogo wangu amekuja hapa amevaa nguo za shule. Alafu wewe ndio umempokea. Wewe. Mdogo wako kule amekuja. Nyama ya bata itamu ikongwe itamu. Ukitaka kula chungwa, kula chungwa kiunguja. Bwana takutana na hivu bwana wewe. Nyimbo ziko nyingi, nyimbo ziko nyingi. Na umwa mie. Na kidole mshimo unaeka hivi. Kidole unaeka hivi. Kidole unaeka hivi mshimiwa. Na umwa mie maladhi haya. Siponi mie, huku mwili wako unaukamua kama una maji. Basi mshimo nitakutana kwa huko. Kashatumia laki tena. Aliche nitashinda kula bata, mimi nakula bata. Na usingizi unatoka. Na kama mwanafunzi kweli kweli unaniulizia maswala ya chumba unaenda kufanya nini wewe? Nimeuliza nitapata room au? Unasemaje wewe? Nitapata chumba sitapata. Chumba hapa hakuna. Na umaskini huo mimi siwezi kukupa chumba kwanza wewe mwanafunzi. La kwanza wewe mwanafunzi nakupaje wewe chumba? Yaani kama nikufuataka nikikugea kile siwezi kukugea. Miguu kama tende bwana. Kweli ukuache tu lakini usio mzuri kwangu mimi wewe. Unanyima mimi sirewe hapa? Mbavu anyway. Maisha haya kweli mtu akunyima riski. Akutie fitina chao na mimi nakaa pazuri. Na hapa na vile na hudumia vizuri. Basi leo wao tena wanataka kunifanyia mambo ya mbavu tu. Ha! Kitu akaa konzi. Maisha haya bana. Nyota ya mama yo. Sa mchezo. Tunakumbe tunalewa. Thank you.
katika mto wa Kiingereza. Sikutaka kumsogeza kwa China kwa sababu najua hajafikia somo hilo. Alivyomstopu nimemtuliza akaniambia bana, nataka geto, nikamwambia wewe hata kama ningetakuwa na ndugu zangu sifupi. Kaja vile ndugu ya shule hapo. Mimi kuntia mimi hapo ile kuntia jela mimi. Tulia basi. Wale kuja kwenye geto lako umefungia geto liko wako au vipi, nipo niambie babude, mbona kama vile unajamba jamba vitani alafu unashtua maadui vipi? Baba, hivi kwa kawaida wembo tu. Na usi. Lakini kwa tena mazingira mtani siwezi kumpakisha wanafunzi. Tuliza usinicholeshe hapo, sitakuletea pigo kama hizo. Uona mbe mimi mdogo wangu amemfukuza, amemfukuzaje? Naona ningopea mimi au si? Sasa bwana nikolomea bro. Manchika wewe sikusiko wewe. Kulomea kwa aina China mwanangu. Moja kolomewa. Yaani ukikolomewa wewe mwenyewe unakujua kabisa kama kuna machizi ambao wamepagawa. Usiniambie umekolomewa. Umekolomewa nini yani? Nikusaule nguo hapa. Nikusaule. Aina China stop. Nikusaule. Tuongee masuala mengine. Dula basi sasa. Eh? Sikiliza, nimeuliza swali la kwanza mdogo wangu ameniambia umemfukuza. Eh, nimempimua hapa. Nimejaza ni madefender hapa. Nimempimua mdogo wangu. Watu kingo ya mali. Nikamini miaka 30. Miaka yenyewe ya mama hii. Mimi sije nikaenda kukaa ndani jela. Nikaonekana kama vile mboga. Nikaanza kupikwa mimi kama mchele. Mimi najua kama mdogo wangu hapa umemfukuza kuna mshamba wote unajua. Yaani kama kamwekea oda wewe unaelewa. Alafu mimi nakusomea kesi wewe kiuni kisera. Niambie mdogo wangu mimi yuko wapi. Ah, mimi najaja mtu kama huyo. Ajija kunguru yote yule mwanangu. Akija hapa na kuchana bana kuna fulani, namba fulani ndo kaja nao lakini ajija nayo akaja yeye. Unajua? Eh? Unanijua mimi. Huyo wa zamani tu mbona? Huyo wa zamani tu. Wewe ushakuona. Kwenye video. Bali that shoka. Bora ula msama mbelenya miaka mingi atujafilipa ulembe. Mimi una 5000 cha kula bubu. Muda wote mimi naweza nikachimbuka. Kama unamficha, mimi muda wote nachimbuka. Sasa usipige mbakati katika mwili huu juu. Wewe si nikolomea, unanikolomea. Ina noma mwanangu. Unanikolomea? Ina noma msalaba. Unanijua? Au chakula kitai. Wote tusalimi hapo. Tula basi. Ina noma mwanangu. Mimi hata mimi mwana mdogo. Eti kunichula msalaba. Kanichula Yesu. Cheko. Ah, imelia baba. Ni mwana wewe, tundu hilo. Utamzingiti utakaliwa. Mdogo wangu ni mwambia ole. Mwambia ole bila hivu. Hata kama ninunulia kiwembe, utamnunulia wewe. Nyota ya mama hii. Tunaliwa tutakunywa. Ndio mimi ni sisi twende kwa tele. Ndika kama tu hapa. Bila kupa kuni kumjia rafiki yangu. Da. Mwanangu kilichonikuta sio poa mwanangu. Unadhani babu ikanifanyia fujo ile kishenzi yale. Da, unalia sana. Sogea huku. Kwa nini kitu gani blaza? Mbona uko kama kama hayo blaza? Wewe nimekwambia sogea huku babu. Au nikufuate? Sogea hapa. Sikiliza. Mimi mwenzio gari wangu masaa 24 tu ndo naishi nao yani. Alafu mimi nikiongea napenda nisikilizwe sana. Kwa hiyo umenichomesha mimi mwenzio kama mtoto mwenzio au sio? Sasa nimekuchomesha vipi blaza wangu? Wewe unajua mimi mdogo wangu alipokuwa alafu unanipeleka sehemu ambapo unajua kabisa mdogo wangu hapa mazingira ya chaka. Si unajua? Alafu unatekelezi unachukulia kabisa huyu aunga ngandi tu akili zake mbovu. Sio hivyo blaza. Muona bwana mimi mdogo wangu nilimpeleka pale akia Mungu na kwamba mimi ndo nilimpeleka pale. Blaza mimi siwezi kukupea blaza. Yaani wewe kwenye maisha yako yote shehe kumuona tu ibilisi au raia kawaida anamtoa mtu roho. Yaani raia tu anamtoa mtu roho. Ni ngumu sana, si ndio? Ni ngumu usitekelezie vitu ambavyo sio vya kawaida. Ndio usifikie huko. Na niachie mimi nifanye biashara blaza. Mbona unakuona niandama sana blaza yangu? Samalizana pale blaza, nimekupeleka dipale ndio nilipompeleka mimi ndugu yako blaza. Alafu swala blaza, mimi sio blaza yako kwa sababu hujazaliwa na mimi, mama yako, baba yako wote wanijui. Wewe unanijua mimi wewe? Basi sawa ndio hivyo, lakini siampeleka. Naomba nisamee kama mimi nimekosa kumchukua bilia, nisamee. Mbona unachukulia kama hivyo? Niambie mdogo wangu kaenda wapi, kwa sababu mazingira ambayo umetengeneza, unajua kabisa mdogo wangu mimi alipokuwa. Wewe unajua. Na mimi nakusomea kesi kwa sababu wewe unajua.
Brother mimi ningejua ningekupeleka lakini pale nilipopeleka ndo nilipompa. Wewe hamna cha kusema vipi wala vipi wewe unajua kwa sababu hadi mazingira tunafika pale mdogo wangu mimi haonekani alafu wewe ile mazingira yako baridi umejikataa umekuja zako huku maskani kwako. Sikiliza. Mimi nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Alafu sikulie tu kawaida kwamba mimi naishi na yeye kitikeli hivyo unapojua wewe baridi barafu. Mimi mwenzio nishatoboka roho kitambo yani. Sema nyie la hii mnalawama. So hivyo blaa. Tutakuja kuleta kesi maskani hapa mgundidi kwa nikala mba sisi akili zetu mbovu. Ile sio unajua kwamba sisi wote tushatoboka long time. Usiotezo pigo. Usikulie baridi nakwambia kabisa. Wewe mdogo wangu unajua kwa mdogo wangu uko wapi niambie. Naongea kauli moja mimi sirudiage mara mbili. Mimi sio mpaka poda kusema nichukue kioni jiangalie. Mimi sio isha mashauzi mwenzio. Ushanielewa? Huu mimi namuelezea mazingira yangu. Nyinyi raia mnalawama, nyinyi machokodo mchamo na mtu kafanya tukio. Nyinyi ndio wa kwanza kutuletea sisi rondo. Staki hizo pigo zifikie huko babu. Ushanielewa? Nimekupanga kiuni. Mdogo wangu yuko wapi? Ila mtakuja kunigia mimi lawama hizi kesi babu, mimi najua. Ushanielewa? Nimekuja kistaarabu. Wanielezea mazingira mdogo wangu, umenipeleka chaka sio? Umenuzisha sura au sio? Hapana blaza. Naondoka. Naondoka. Ila nikirudi liamshia gola ba mdogo. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Sawa? Nitakuja na palatuni nitakuteka mimi hata pikipiki yako mimi mwezio sifagili natia hata moto hii. Mimi mwezio chizi shatoboka long time. Afu una shule ya baridi unatekilizi tu. Basi nisamee blaza, nisamee. Mshamba wewe. Jiangalie sana. Mimi nachekecha sema nikirudi. Oya, sio mimi binadamu. Nakwambia kabisa. Nyie raia mnalawama mimi sitaki lawama. Hizo kesi babu. Sema nini? Naenda narudi. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hapo ya kilimba ulembe. Sifagili mshamba wote. Yaani wote sifagili. Tulia baridi na tulia kwa watu wadogo tu mimi na kujadili hapa mtaani. Oya. Kama kia, jo. Jo, sogea. Sogea huku. Wewe. Niambie mdogo wangu yuko wapi? Maudia tena. Niambie mdogo wangu yuko wapi? Mimi sijui wapi alipo. Wewe mimi sio kakaako. Babako anijui, mamako anijui. Mimi sio kakaako, sina damu moja na wewe wala nini. Nimeenda nimerudi. Sitaki lawama, sitaki kesi. Hizi lawama mnaleta nyinyi raia. Utakuja kuona na wabaya uko rodi unajua nyinyi raia nyinyi. Raia kitu kidogo tu mnatuona gasi sisi kama vile tunafanya makusudi ila nyinyi ndio mnasingua. Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi? Ubongi naye eh? Au sio? Unachukulia kawaida yani. Alafu unaniongelea mimi kabisa ile sauti ya urembo au sio? Ujui kwa. Sikiliza. Sikiliza wewe. Unaamua kunionea tu pesa yangu. Wewe. Utaudhi wewe. Kisabule mimi. Sijui chochote kaka. Wewe. Niambie mdogo wangu yuko wapi? Siongee sana unajua. Niambie mdogo wangu yuko wapi? Sema. Hata mama yako ni wewe niwe. Niumize tu kama umeamua lakini mimi sijui kitu. Au sio? Uelewi eh? Sikiliza. Wewe si uelewi. Fanya kama uelewi afu na kila kitu. Ila nitapokuja kusoma kesi. Nasoma kesi kiuni afu kibaharia. Alafu mimi utakuja kujua mimi nani. Nyela hii nyinyi mnakuwa mnachukulia sana sisi baridi. Ila wewe, mimi naishi na wewe na popo yote na baridi barafu. Tunaita habari za kimento hapo. Sio zetu tushaishi sana maisha mabovu. Ila nyinyi mnataka kutubisha sisi nyuma. Mimi mwezio moyo wangu umetoboka. Mimi mwezio chizi. Wewe unaamua kupiga kelele hapa kimi mimi sijui chochote. Naomba nielewe lakini. Nielewe. Nikijua mimi nitakwambia please. Sogea. Liza. Sikia. Sikia. Sipende kucheka na mkude hata siku moja. Ndio nitakacho kufanya. Nikienda nikirudi. Wewe unajua mimi nani wewe? Alafu utakuja kujua kabisa kama kuna watu wana roho mbaya. 26. Hizo 26. Hii 26 mwezi hii chizi imepagawa hii. Mimi mwezi sipagawa. Msiache mimi nisipagawa mimi chizi nitakuja kuua. Wala hii hapo unachukulia hamna mshamba hata mmoja hapa. Sababu mimi nisharogwa mimi sipuza nisipagawa. Alafu naleta pigo kama hizo mchumba tu. Mdogo wangu namtaka. Naenda na ruu. Narudi, bwende litani, kisie sela, 26 namba zinasebeni. Mwangu nimeenda, nimerudi kiasikari, sunajua? Mwana yake? Kiuni ya, nimerudi.
Lakini kuna mazingira ambayo mwanangu mimi naishi alafu naishi sielewi. Unaelewa? Jambo ambalo mimi nimekuta yamenikuta masomo mazito sana sika. Alafu kwa raia kawaida hawezi kuelewa chochote. Sio unajua? Mimi naishi kibadi man, naishi kibadest. Mimi naishi sana huko Makolovia wapi huko kiuni. Ndio. Mimi mzee mimi mtoto mimi mwanangu mimi mtoto wa mbwa. Mimi sheria mbwa mkia namba 9. Wewe ukizungumzia swala mbwa, mimi najua kabisa wewe hapa mtaani ushefu kinja mbwa peke yako. Yaani sina ufasi na hilo. Lakini mdogo wako tayari. Akili yake ishaharibika. Na wewe kweli mdogo wako unampenda na mkubali. Tuendelee na mada yetu kama kawaida. Mimi mwanangu nataka nikuulize swali dogo sana. Ndugu wangu mimi niko na kukata kauli sasa. Mimi mwenzako mniona hapa jinsi nilivyo. Nilimfuata mama. Nikamwambia mama, sisi nataka wadogo zangu wawe wa kiume tu. Mimi sikutaka lingine. Mama kanambia bibi hapo mwanangu everything. Mshanipata hapo. Lakini kwa kama unyemfuata ni mkubwa na kwa anajua kupendua maisha. Aka kukenda bi mtoto wa kike, nisha siku wana kusumbua hiyo. Ah, meona po? Sisi chukua hudu ya tupu. Mungine po Australia, mungine po Jamal, mungine po China, mungine po Swiss, mungine. Hey, ya mchuko hivyo sisi. Natutaki umeo. Watupu. Sikia. Jikiri nikonye shidi nukona mbo kama nambo vile. Like mua liya chinja cha. Shuli meilaliza. Like uko. Gele gele uko. Kikosi cha mizinga na daka kata bongu nini kama pichara kindi mii haka ushia watu wakafa yani kwa hivyo lakini nyiti yani mchako mshangaliko suti mula kijeshi hilo da nduma nake lima nikwa mekwewe kuna maishi nduma nake hafu kuna kuishi ndi shanelewa kabuli na kuhilewa mizuri shi mnelewa hebo chikuleli jambo kama ndo nimekukuta ya hafsa mdogo wako ambaye unamsomesha kwa gharama zako, unakubali wewe upate maswahibu, unakubali upate mazingira tofauti, inakubali machizo ya kuende longi, inakubali machizo ya kutukana. Sababu ya mdogo wako, mimi mdogo wangu anasoma. Lakini mimi niko tayari mimi kuingia popote ninapopajua mimi. Ili mdogo wangu amani mimi amalize shule. Lakini kuna washamba ambao wana itikeli, ambao wanachukulia baridi balafu. Usionelewa hapo. Alafu unachukulia kwamba huyu poa tu mwenyewe baridi, huyu mwenyewe muuni, alafu muuni mwenyewe muuni sawa. Asa mimi siishi hivyo. Mimi naishi kwa akili. Mimi sio lishio askari. Kwa sasa afu sasa ndakuniambia bwana amna mshamba wote ambao unamjua ni kwenye mazingira ambao unajua. Mshamba huyu mimi namuelewa. Eh? Kuna mshamba mmoja anakuja pandana na ingia anatoka. Lakini kuandana mazingira anajitanguliza na yeye kwanza. Anajitanguliza yeye kwanza. Anakaa ndani akitoka hapo anaangalia mzigo. Sasa inawezekana ni mtoto naye labda akawa anapenya penya kwa mtiani. Lakini kwa ndana mazingira inawezekana. Ah. Yuko. Unda. Yuko. Sasa hivi. Jo basi. Bora jo basi afsa jo. Jo bora. Jo kali kama hizo. Jo bora. Una kuleta hizo. Bora mtibuma mtu. Aise. Afai sana kwa naye ni kama hiyo. Ila, nina niuzi. Kwani? Ah, metuka juzi na kwame tukutani menewa ya mwanangu na niayugusha. Amna, sunajua bimukubwa na umwa niko kwa bize. Nikulize kitu. Kulize. Unaipenda. Sibitisha. Nikusibitisha lani. Chochote kile. Usibitisha za usha uona. Ilo kofi supi. Antena. Mwalimu kawai. Oh, anakuja? Kafungue wani. Ah, subishi. Kwa subishi manangu. Subishi na kutakuja. Oya, kausha kaivu manangu waka hivu. Sikaja wa sengi kwe. Sama mwalimu, kwa kufungua na kwa kaivu na subishi manangu. Boss unaona pani toba tola kwanza. Toba tola. Toba tola kumbavu hapo. Ah tola. Sasa. Mbona mazingira sio? Ndio maana. Haina forma.
Haina mkuto nzee tulia basi. Sio maana tunakoka. Haina shida sifurechi tu. Oya. Tulafu vunga fanya kama mna kilichotokea kitu. Kama giza hivi. Tunze basi. Natafuta. Shana. Ujio mwanangu sielewi. Eh. Yeye anajikuta maisha yangu yamekuwa sio kabisa askari. Nimejaribu kumsaka sisteri kila kona kila chocho. Lakini naona da imekuwa msala kwangu afu imekuwa kitu ambacho kikweli mwanangu. Sio ambacho mimi nakifikiria wala kukiona. Da. Lagu. Yaani ndo maana mimi ili jambo nilikuwa natamani sana kuona tumekabidhiwa mikononi mwa polisi. Kwa sababu polisi ni serikali. Polisi wana mkono mrefu. Unajua hivi unavyozunguka wewe, inaweza kawa unazunguka tu kwa kuamini kwamba sisteri atakuwa ipo sehemu kafichwa na jamaa. Lakini kumbe wakati mwingine inawezekana ikawa kwamba hajafichwa, amepata ajali au ameathirika kwa madhara yoyote mengine tofauti na hayo. Kwa hiyo kama jambo hili ilikuwa mikononi mwa polisi, ni rahisi sana, wao polisi wanajua jinsi gani wanaweza wakafanya ili jambo likapata mwafaka nagwa. Lakini kuliko kuamini hivyo unavyoamini kila saa. Andro, yeah. Sikia. Kwenye maisha wanajeshi wote watakiwa kushusha silaha yake chini. Ukishusha unaonekana kwamba wewe umesanda, unaogopa maisha. Ukimwona bosi huo ujue sio bosi. Bosi hawezi kujenga. Sikia. Yeah. Acha niendelee kupambana kama muuni. Kwa sababu kila kona kila chocho ambao mimi najua sisteri anza kawauni labda wamembundisha sehemu. Imekuwa ukamu afi imekuwa sio vile ambavyo mimi nataka. Lakini mimi naamini nagwa kulitatua wewe litatizo tayari lishakushinda kwa sababu alijaanza leo, lina siku nyingi. Kwa hiyo ukiniambia leo nagwa unaenda kulitatua wewe, badala ya kutatua tatizo kuna asilimia nyingi za wewe kuleta tatizo lingine kubwa. Na mimi ni ndugu yako, tunashauriana kwenye vitu vingi ujue. Na hatujawahi kwenda long. Naomba ili ulielewe.
Tena kakake. Kaja tena. Acha anzishe baraa. Mzuka nipige hadi kaniumize. Ya kuumiza shoga yangu. Kaniumize. Kama unajua alipo kwani usinani. Usinitaje tu nimuonyeshe. Hivyo ndivyo picha hivyo utakuja kupata matatizo rafiki yangu. Okay, situ bado inaendelea jamani kufuatilia. Si atafuti tu nani. Wewe. Mwanamke mzuri sana. Lakini uso wako unaweza nikaufanya chochote kile ambacho mimi nakitaka. Nitafanya lolote ambalo mimi naliweza sura yako nikaharibu dakika tatu. Uzuri wako sio kitu kwangu, afu sijafuata kuja kuuza sura hapa mbele yako. Nakuuliza swali, afu nijibu fact. Isa ni nani? Sijui ya nani. Narudia tena. Isa ni ya nani? Kweli, sijui ya nani. Sijui ya nani? Ufahamu? Ndiyo. Miguu yako ile shule imeweka wapi sasa? Imeweka mko kwenye meza. Okay. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ni swala la mahusiano yetu mimi na ilishakuwa ni tatizo kubwa. Na jinsi namna ambavyo kaka yako anakutafuta kila pande. Sipati picha akigundua kama upo kwangu na mimi ndo nilokufungia itakuwaje? Roho yangu itakuwa wapi? Sasa mimi nikuombe kitu kimoja mwanzo. Kwanza umwe wewe uondoke ndani. La pili mahusiano mimi na wewe yaishi hapa. Unasemaje? Mahusiano ya mimi na wewe yawe yamefika mwisho. Haiwezekani tena mimi na wewe kuwa wapenzi. Ah, basi inabidi nimueleze kaka kuhusu mimba. Sikiliza. Hizo habari za kumwambia kaka yako kama wewe una mimba au kama wewe una mahusiano na mimi, achana nazo, ndizo hazitakiwi kabisa.
hivyo jenga picha kila siku anakuja na kila siku mimi nakaa naye mkwangu. Nafika kipindi anakuja mimi namzuia. Anakuja namzuia kuingia ndani. Wewe unadhani yule atakuwa mgonjwa akili kiasi gani? Si atahisi tu vibaya. Mnielewa, naita itafika hatua na yeye atachoka. Atalazimika kuingia ndani na akikukuta wewe. Nini kitatokea? Sasa unataka mimi nifanyaje? Sina vango zako uende. Na yani kama ninavyokuambia hili swala la mapenzi, hivi sasa mimi na wewe alipo tena muzi. Sawa, haina shida lakini itabidi nimueleze. Hivi mwanangu. Mbona yule kaka naona anakufuata sana? Kulikoni? Hata sijui kwa nini. Kweli ashuhuda kabisa uelewi chochote. Na wakati huo wewe yule ni rafiki yako. Anakuja hapa anamuulizia mpaka baba yako anadhalilika anatukanwa na watoto wadogo kweli? Afu unakaa tu eti mimi sielewi chochote kweli? Mama, nikuwe kwa ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu sana. Lakini sasa hizi mambo yake mengi yanificha. Mimi sijui wapi alipo mama. Na light siku ile ningekuwepo alivyokuja vile na maneno yake hayo ya kashfa anamtolea baba yako. Sijui hata ingekuwaje. Ashura kuwa makini. Unakwenda jela. Haya mambo haya wewe unaona madogo lakini haya kishafika serikalini haya mambo makubwa. Utatupotezea muda bure wazazi wako. Eh? Tuache kukaa nyumbani tukafikirieni nyinyi. Tuache kukaa nyumbani tukafikiria maisha yanaendaje. Eh? Si tutasumbuka tu bure na wewe muda wako mwingi utaupoteza kwa mambo ambayo yanaona nini? Kama wewe unajua rafiki yako yuko wapi. Ni kitu cha kuongea tu. Unaogopa nini? Wewe si umwambie tu. Mama, hata kuniamini mama. Naomba uniamini mamangu. Mimi sijui wapi alipo. Yaani bora kama ungekuwa unajua, ungemtaja tu huyo mwenzio wapi alipo. Sijui. Yaani ungemtaja tu kaepukana na hiyo dhahama. Sijui wapi alipo kweli mjana. Ningeshamtelea mbona? Sijui. Mimi ningekuwa kupigwa, ningekuwa kupigwa mamangu ni napigwa. Yaani kama yule kana ah, babangu. Afu mimi sema wapi alipo mama. Kweli nimeonyesha sana mama. Yaani unanisikitisha sana mwanangu. Lakini haya utafanyaje? Haya. Mimi nakuamini. Kwani nisikuamini? Nakuamini lakini uwe makini na umashoga zako au unawatafuta tafuta. Sela vipi? Nagu hapa askari wangu, vipi? Vipi, show. Mbona jasho mwaimwai vipi mwanangu? Ndani kuna mchumba au mwanangu kitu cha dongo? Mefikia. Babu acha mapepe, mbona kuna jamba jamba vitano na wasichua maadui, babu vipi? Sina. Sikiliza. Sikia kolu. Ni mwanangu sielewe afu nakutanisha hapa gani? Ani venye nimetoka hivi juu kwa juu mwanangu unaona ndiye? Mbona kama akili zangu ziko sawa? Sababu sister mwenyewe unajua mimi jinsi na fight kwa sababu yake. Unajua ni mazingira yote unaelewa. Ushaelewa. Ila mwanangu mimi nimeingia getoni pale kwa sister kuangalia tu hivi mwanangu. Ah! Wewe mwanangu nimekuta saa bitch boy kaiweka pale chini, alafu nikao kuangalia huku na huku, nikakuta ile ile nikuonyesha. Mwana hii mwanangu. Hichi mwanangu kipimo hichi cha mtu ambaye ile ana mazingira, si unajua? Kwa sasa da kila nikiangalia na ukamu.
Chamsoma. Kwa hiyo najua kabisa kumbe sisteri kuna mshamba anaishi naye. Si unajua? Hapo niko nda sio kweli. Hapa niko na Elimisi elewi manjege kafu kiangalia sisteri na mheshimu anaishi naye vizuri, ni mtu ambaye na yaani na respect kwa kila kona. Wewe mwenyewe unajua. Anakula yule. Kila siku naongea yoka yule. Anavaa yule. Wewe mwenyewe unajua. Maisha yake yote kwa sababu wewe unajua mimi na struggle vipi kuhusu yule mtoto. Lakini dakika za mwisho naona da kumbe mdogo wangu kama basi ila basi rudi nyumbani hivyo hivyo tunaishi kisewa. Si unajua? Afu dada yangu yani namrespect namchukulia kwamba sister ile baridi balafu. Lakini sasa kama kuna mjanja kamtia mimba baridi, arudi maskani baridi mimi natula naye baridi balafu. Mimi najua naishi nao vipi kama niliweza kumlea wakati ile bibi mkubwa na mzee hawapo, naweza kumlea ni maisha haya. Uchanisoma. Lakini sasa huyo mshamba kamfungia sister. Najua sister anaogopa kule kwa sababu anajua da brother anaomba mbaya. Lakini mimi siishi hivyo. Wewe mwenyewe unajua. Sema nini? Mimi mwanangu. Watu kwa hivyo. Kwa hivyo mbona sikuwe hey, babu. Amini. Mbona kama hivyo. Hausi. Sema nini. Kata goli mini ingeza ngundani mwanangu lipote hata sigara zangu. Kama una kushi tuwashe balidi bara. Nani. Sina hata dawa. Hata stoku wa una skari. Basi balidi wea acha punga kama vipi mini ingeendani lipote hata mafegi yangu. Sabu na mafegi kama yote. Natulize tu ndongo. Kwa hivyo tukaya. Sasa mwanangu askari mimi nakaje nje rafiki yangu. Mbona utakunyoosha, utakunjoesha mwanangu? Au wewe mwanangu naye askari kidole? Ah, mna. Kwa nini unijui mwanangu na kesi ngapi askari? Kata goli basi. Kata goli askari. Vunja bega kata goli. Wewe na bibi tupo vipi babu tunapoaje hapa babu? Acha mieruni. Acha nguo yako vipi sasa mbona kuna mapepe kama hivi? Kwa mi kuingia getoni imekuwa miyusho. Acha miyusho kama hivyo vitu. Muzne. Muzi. Muzi. Usela mwanao afu umenipinga afu umemchulia sister ile baridi babu uwezi kuwa muuni afu unyoeshi hivyo babu uone watu waitikeli mama uwe mama angu ujuu uyu afsa uwe ni mkubwa afsa Malete mwanao usera, afu malete usera, afu malete usera.
unasema safi kibampa ni sheria utawala sisteri sio swali ila kumwomba afuna chukulia hizi take hizi unao fala tu boya Salawa tupendi machizi, salawa tupendi, salawa tupendi, salawa tupendi.